king. Ya kwamba Yesu ni mfalme mkuu. But in Mark, katika Marko, we see that Jesus is a lowly servant. Eh, tunaona Yesu tena ni mtumishi wa chini. I don't know about you. Sijui wewe. When I read the Gospels, ninaposoma Injili, I always wonder why when Jesus does a miracle, ninashangaa kwa nini Yesu atufanye muujiza. Sometimes you find the disciples, unakuta wanafunzi, arguing about who's the greatest. Wanaanza kupingana nani ni mkubwa kati yetu. In the book of Mark, katika Marko, Jesus says, you know who will be the greatest? Ah, Yesu anasema unajua nani aliye mkuu? The one who is the servant of all. Yule anayewatumikia wote. You know who will be first? Unajua nani atakuwa wa kwanza? The one who is the slave of all. Yule ambaye ni mtumwa wa wote. I remember when I was a young pastor. Mimi nakumbuka nilipokuwa mchungaji mchanga. And I served the young people. Na nilikuwa nahubiria watu wachanga. On the college campus. Katika